Siku 13 pekee zimeweza kutofautisha chuo cha Mwanza City College na sehemu nyingine yoyote. Tumefikisha jumla ya wanafunzi 1001 na leo tunasherehekea rasmi kwa kukata keki, tumekunywa champagne pamoja na sherehe mbalimbali ambazo zimeendelea. Ni mjumuiko wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, staff pamoja na mkurugenzi kutoka Mwanza City College. Hapa niko na daktari ambaye ataenda kutuelezea keki ambayo imeandaliwa. Ina nini ndani yake? Imebeba nini? Kuna mapambo tunayaona, wengine tunaweza tukaita mapambo, lakini kidaktari je, yana maana gani? Niko na hapa na daktari pia tuzungumze naye kwa upande wake, atuelezee kinaga ubaga. Karibu. Daktari, mambo vipi kwanza? Poa, asante. Kwa jina naitwa Lukmani Urasa, ni daktari lakini pia ni mfanyakazi wa Mwanza State College. Lakini pia ni mmoja wa team admission ambao tulikuwa tunapokea wanafunzi kwa mwaka huu. Na tupo hapa kusherehekea kufikisha wanafunzi 1001. Lakini katika kusherehekea hilo tumeandaa keki maalum ambayo keki hii inaelezea uhalisia wa chuo chetu. Chuo chetu ni chuo ambacho kinatoa kozi za afya, na moja ya kozi hiyo ni kozi ya clinical medicine, udaktari kwa ngazi ya diploma. Na ukiangalia mazingira ya keki yetu inaelezea uhalisia mzima kwamba daktari ni mtu gani na anapaswa kuwa vipi au kuwa na nini kama daktari. Kama tunavyojua kwamba daktari kama daktari, kabla ya kumtibu mgonjwa au kabla ya kumface mgonjwa, lazima ahakikishe mazingira yake mwenyewe ni masafi, ikiwemo personal hygiene na kila kitu. Kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa through contamination. And moja ya magonjwa mabaya au moja ya infection mbaya ni infection ambazo zinapatikana hospitalini, zinazojulikana kama nosocomial infections. Sasa ili kuweza kuzuia hilo, daktari anapaswa kuwa smart na anapaswa kuwa kwenye lab coat ama white coat kama tunavyoona kwenye keki yetu. Baada ya hapo pia daktari atatakiwa kumface mgonjwa, afanye baadhi ya vitu ili kuweza kujua mgonjwa anaumwa nini. And before anything, kama daktari you have to inspect the patients, kuangalia mazingira yote ya mgonjwa na mgonjwa anavyoapia. Baada ya hapo you have to go for physical examinations. Na miongoni mwa vifaa ambavyo vinatumika kwenye physical examination ni stethoscope. Zipo za aina nyingi, lakini moja ya stethoscope ambayo tunaiona hapa kwenye keki yetu hii hapa ni stethoscope ambayo inatumika kufanya physical examinations. Inatumika kusikiliza vitu vingi, and one of the things ambayo inatumika kusikiliza ni heart sound. Kwa mfano kwa wagonjwa ambao wana heart failure au wana magonjwa yote ya moyo, cardiovascular diseases, au wagonjwa ambao wana upungufu wa damu, anemia, kuna baadhi ya sound ambazo unazisikia kupitia stethoscope. And one of the sound ni gallop rhythm, wengine wanaita farasi. Kwa utasikia sauti hiyo kupitia stethoscope. Lakini pia stethoscope inatumika kusikiliza lung sound. Kwa mfano kuna baadhi ya pathology ambazo mgonjwa akiwa nazo unasikiliza changes kwenye lungs kupitia stethoscope. Kitu kingine ambacho tunakiona hapa ni pen torch. Hii pen torch ni kitu very important. Mwanafunzi yoyote ambaye ni anaenda udini kwa ajili ya kufanya mtihani ama ni daktari, asipokuwa na pen torch ni moja ya sign kwamba huyo haelewi ni kitu gani anaenda kufanya. This is very important kwa sababu inatumika kwenye kufanya inspections haswa mdomoni. Kuna baadhi ya wagonjwa wana pathology kama oral candidiasis. Hii inatumika kuangalia wana esophageal candidiasis, wengine wana upungufu wa madini chuma kama trophic gastritis, sawa? Kwa hiyo inatumika pia kuangalia hizo pathology. Hiyo ndio pen torch. Pia inatumika kuinspect masikioni. Kuna infection ambazo watoto wanapata kwenye masikio inajulikana kama otitis media. That is very bad kwa sababu inasababisha fibral conversion. Kwa hiyo inatumika kuangalia kwenye masikio pia. So kitu kingine ambacho tunakiona hapa ni pen. Hii hapa kalamu. Daktari ukiwa unafanya inspection, ukiwa unafanya examination, kila kitu ambacho unakipata kwa mgonjwa you have to note. Sawa, unatakiwa uandike. Daktari sio siasa, sio kitu cha kutoa kichwani ukaanza kueleza watu. Watu wanataka kuona maandishi na ushahidi. Na kwenye keki yetu hapa tunaona kuna kidonge kipo hapa. Na kwa nature ya kidonge hichi ni amoxicillin. This is antibiotics ambayo inatumika kwenye various bacterial infections. Yeah. So hii ndo keki yetu na ndo ninavyoelezea hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Mwanza State College. Tunawashukuru wale ambao wameitikia wito mpaka tumefikia wanafunzi 1001. Tunawakaribisha sana na tunawaahidi kwamba tutawapatia elimu bora katika mazingira mazuri na walimu na madaktari wenye weledi. Karibuni sana. Pengine daktari nikuulize, hii keki walaji tunanufaika nayo vipi? Hii keki, kitu ambacho hii keki inacho kikubwa ni sugar, glucose. And the glucose is carbohydrate. One of the functions ya glucose ni formation of ATP. ATP is very important pigment kwenye mwili kwa ajili ya kutengeneza energy.
Hata hii shughuli ambayo tunafanya hapa kusajili wanafunzi kwa hudumia, tunahitaji NH ili kuweza kufanikisha hili jambo. So this is very important kwa sababu tunapata NH ambazo zinatokana na ATP na zinatoka kwenye glucose ambayo tunaipata kwenye keki. Basi nikushukuru sana daktari. Asante sana. Hayo ni maneno kutoka kwa daktari kutokea hapa Mwanza City College ambaye ameelezea keki hii kwa kinaga ubaga kila kilichopo ndani ya keki hii na manufaa kwa wale ambao tutakula keki hii. Mwanza City College tunaendelea kukaribisha wewe ambaye uko mtaani, uko nyumbani, uko sehemu yoyote, unawaza ni chuo gani ambacho unaweza ukatimiza malengo yako kwa 100%. Jibu ni Mwanza City College. Udahili unaendelea na nafasi bado zipo. Ebana, leo ikiwa ni siku ya kwanza kwa wanafunzi kutoka hapa katika chuo cha Mwanza City College kuingia darasani ama kuanza masomo rasmi. Nimetembelea katika darasa la wanafunzi wa pharmacy. Nao watuambie siku ya kwanza ya masomo kwao imekuwa ya namna gani. Niko hapa na baadhi ya wanafunzi, nao wataenda kuzungumza mawili matatu. Madam, kwanza mbona umepoa sana? Hapana, sijapoa tu. Shule ngumu? Ah, hapana, vitu vyote ni vya kawaida, hamna kitu kigumu. Kwa majina yako unaitwa nani tukufahamu kwanza? Mimi naitwa Helen Kaniki. Unasoma pharmacy? Ndio. Mhm, tuzungumze sasa leo siku ya kwanza kuingia darasani kwa upande wako imekuwa ya namna gani? Actually imekuwa ni siku nzuri. Japo ni vitu vichache tu vya kawaida lakini imeenda vizuri. Na walimu wapini kwa moto ulioanza nao kwa siku ya leo utaendelea nao au kuna namna kama unaona mambo magumu hivi? Ukikaza buti mwanzo kaza mpaka mwisho, kilegeza imekula. Ndio. Unaweza kuzungumza labda maneno mawili matatu kwa wenzako ambao labda wameshaona siku ya kwanza imekuwa ngumu kwa upande wao. Kwa kila kitu unavyokichukulia ndivyo kinavyoenda. Kwa hiyo ukikichukulia ni kigumu, automatic hata mwisho utaona ni pagumu. Lakini ukienda vizuri, ukaona kila kitu kipo kawaida, mwisho wa siku lazima utoboe. Kwa hiyo usichukulie kitu kigumu. Kwa nini wengine wameweza, wewe ushindwe, una shida gani? Wakati akili zote tuliumba ni akili moja. Kwa hiyo utakiwa uchukulie vitu vya kawaida. Ukivichukulia vigumu itakuwa vigumu mwanzo mwisho. Inaonekana kama maneno ya wazazi yamekukaa sana hivi akilini. Ah, mimi pia ni mzazi. Kwa hiyo nina mtoto anasoma na mimi najua. Kwa hiyo lazima nimpe hiyo akili mtoto wangu. Basi hey, madam, kwa upande wako kwanza hapo, kwa majina yako ni nani tukufahamu kwa? Kwa majina anaitwa Paskazia Elias Maugija. Nasoma pharmacy mwaka wa kwanza. Kwa siku ya leo naona ni kawaida kwa upande wangu. Labda niwashauri tu wanafunzi wenzangu, tukaze buti, tupo wengi, tunaweza kufika wote kwa pamoja. Moduli zinaenda au umeona mambo magumu, uelewi? Moduli zinaenda kawaida sana. Na unatuahidi nini sasa kuelekea katika masomo yanaendelea? Kila siku mtatakiwa mwingie darasani, baadaye tusije tukaona nyewe ndo madonya mnaongoza. Hapana, hatuwezi kudoji. Unazungumza huko unajiamini nini? Kwa sababu mara ya kwanza wanafunzi wanajaa kwenye madarasa na afu baadaye wanakimbia. Hiyo inatokana na nini kwa upande wako? Kwa ulivyoona tu siku ya kwanza. Hii hapo inategemea. Inategemea na mwanafunzi mwenyewe anategemea nini darasani. Mwambie una darasa wenzako wanakusikiliza hapo. Yaani wewe ndio nimekutoa sio wakilishi wenzako, wewe zungumza kwa niaba wenzako. Kwa niaba wenzangu. Mimi ninachowaomba tukaze buti wote kwa pamoja. Moduli ni za kawaida sana. Hasa kwa hii semester ya kwanza, maana sio semester ya pili. Watu waliofika mwaka wa pili kidogo wanatutisha, lakini sidhani kama tunaweza tukaogopa kiasi hicho. Na sisi pia tukijaribu tunaweza. Kama wenyewe wamefika walipo, na sisi pia tunaweza kufika walipofika. Basi nikutakie kila la heri. Asante sana. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, mtaani ama sehemu yoyote na bado unawaza ni wapi unaweza kupata elimu bora kwa ajili ya kutimiza ndoto zako, jibu ni hapa Mwanza City College. Udahili bado unaendelea na nafasi bado zipo. Karibu.